Hivi sasa tunaelekea Turkana ambapo wakazi wa Turkana wametamaushwa na kauli ya gavana Josephat Nanok kuhusu hali ya ukame katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Nanok, hali hiyo imedhibitiwa na wakazi, ila wakazi wanasema wanaendelea kutaabika kutokana na ukame. Cheboit Emmanuel anaarifu. Siku chache baada ya runinga ya Citizen kuangazia baa la njaa katika eneo la Lokapel, kiasi cha wenyeji kulazimika kula matunda ya mwituni na kuwaweka watoto kwenye hatari ya utapiamlo, gavana wa Turkana amefoka. The nutrition situation is generally moderate, although still at 20.4% mark, it is generally moderate. We are not noticing any increased cases of malnourished children, under fives and elderly in our health facilities. Ila hali ni tofauti sana. Inakula ye kitu kwa njia. Mina iteo dome kwa Kuturkana. Inakula kwa chira, kwa maana haina chakula ambayo inatumikia. Kwa maana wanakaa tu hivyo tu na yeye anakula tu matunda hiyo. Kwa ajili ya njia, hakuna kitu chochote ambayo anakula. Ni lazima aongee ukweli ya kwamba njaa iko. Njaa iko Turkana. Si ati njaa hakuna, njaa iko. Na watu wanaumia, baadhi ya watu wanaumia. Mtu mwenye anapika Turkana na mtu mwenye anasema hakuna njaa, yeye anaenda kusunguka huko kwa kaunti zingine, anakuja anasema hakuna njaa. Njaa gani? Amezunguka akitafuta kusema hakuna njaa. Njaa iko Turkana, mtu akuache kutuambia hakuna njaa. Tunahitaji the irrigation schemes ambazo ziko isikuwe tu white elephant. Matinga, tuko na matinga hapa hivi za irrigation, zimechakaa. Matractor ailimi. Tuko na irrigation scheme mingi hapa hivi, asifanyi kazi. Shirika la Msalaba Mwekundu na mashirika mengine yameanza kutoa msaada wa chakula na pesa. The situation is manageable. We are in charge of it. We believe that we can be able to control the situation from deteriorating further. But for any friends of Turkana who have donations, they are free to donate, and those resources will be targeted to the most critical areas. Hata hivyo, ripoti ya halmashauri ya ukame nchini NDMA inasema kwa watu 1600 katika kaunti ya Turkana wanakumbwa na baa la njaa. The last time there was a drought in Turkana again in 2019. And there was also over-reporting of exaggeration. We put the record straight. We are criticized. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.